Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Hatimaye mwanamfalme Mohammed bin Salman amefika nchini Marekani na kukutana na rais wa Marekani Donald Trump. Katika ziara hiyo walifanya mazungumzo, lakini mazungumzo hayo yamejikita katika baadhi ya mambo, ikiwa ni pamoja na mkataba wa Abraham ambao utaifanya Saudi Arabia ikubaliane kushirikiana na Israel, kadhalika kuundwa kwa mataifa mawili kwa maana Palestina na Israel, kadhalika lakini pia na masuala mengine ya makubaliano ya nyuklia ambayo yamezungumzwa kati ya Donald Trump na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Hata hivyo, baada ya mkutano huo kumekuwa na mazungumzo kati yao na waandishi wa habari, na waandishi wamekuwa wakihoji maswali mengi juu ya nini ambacho kimezungumzwa kati ya Trump pamoja na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Jambo la kwanza ambalo limegusia vitu vingi ambavyo ulimwengu litaka kujua ni mazungumzo kuhusu uhusiano na Israel. Katika mazungumzo hayo, Trump alisema amepata majibu chanya kuhusu uwezekano wa Saudi Arabia kuanzisha uhusiano wa kawaida na Israel, huku akisema, nadhani tuko vizuri, mnajua sitaki kutumia neno ahadi, lakini tumekuwa na mazungumzo mazuri sana kuhusu mikataba ya Abraham ambayo itaruhusu Saudi Arabia kuwa na ushirikiano na Israel. Tumeeleza kuhusu suluhisho la taifa moja, mataifa mawili, na mnajua tumegusia mambo mengi kwa muda mfupi. Tutayajadili zaidi pia, lakini nadhani kuna mtazamo mzuri sana kuhusu mikataba ya Abraham ambayo itairuhusu Saudi Arabia kuanzisha uhusiano kati yake na Israel. Inadaiwa kwamba katika mkutano wa wawili hao, mwanamfalme wa Saudi Arabia amekubaliana na mpango wa Abraham kwamba atashirikiana kidiplomasia, kiuchumi na mambo mengine na Israel, lakini anachokihitaji ni kuona Palestina inatambulika kama taifa na Marekani inaruhusu juu ya hilo. Mwanamfalme alifafanua kuwa ingawa anataka kujiunga na mkataba huo, anashikilia sharti lake la Israel lazima itoe njia ya kuanzisha taifa la Palestina, jambo ambalo Israel imelikataa kufanya. Tunaamini kuwa na uhusiano mzuri na nchi hizi mbalimbali ni jambo jema, na tunataka kuwa sehemu ya mkataba wa Abraham, lakini pia tunataka kuhakikisha kuwa tunapata njia iliyo wazi juu ya suluhisho la mataifa mawili. Na leo tumekuwa na mazungumzo mazuri na mheshimiwa rais kwamba tutafanya kazi juu ya hilo ili kuhakikisha tunaandaa mazingira sahihi ya haraka iwezekanavyo ili hili liwezekane, anasema Mohammed bin Salman. Awali, Donald Trump, rais wa Marekani, alimkaribisha bin Salman kwa tabasamu na mkono wa salamu kwenye zulia jekundu, huku makumi ya wanajeshi wakipanga mstari kuzunguka eneo hilo. Limousine iliingizwa katika ikulu ikisindikizwa na kikosi cha heshima cha jeshi la Marekani la wapanda farasi. Viongozi hao wawili kisha walitazama angani wakati ndege ya kivita ikipita kwa kishindo. Bin Salman na ujumbe wake walikula chakula cha mchana na Trump pamoja na wasaidizi wake katika chumba cha baraza la mawaziri. Alitarajiwa kuhudhuria chakula cha jioni cha heshima chenye vazi rasmi lililofahamika kuwa black tie ikulu ya White House, jambo lililompa sura ya ziara ya kitaifa. Bin Salman amekuwa akitafuta makubaliano kama hayo ili kufungua njia ya kupata teknolojia ya nyuklia ya Marekani na kusaidia Saudi Arabia kufikia kiwango cha Umoja wa Falme za Kiarabu na adui wake wa jadi Iran. Lakini inaendelea na makubaliano ya nyuklia yamekuwa magumu kwa sababu wa Saudi wamekataa sharti la Marekani linalopiga marufuku kurutubisha urani au kuchakata tena mafuta yaliyotumika, njia zote mbili zinazoweza kuelezea kutengeneza mabomu. Hili ni jambo ambalo Marekani imelikataa. Katika hatua nyingine, waandishi wa habari walimuuliza bin Salman kuhusu mauaji ya Khashoggi. Rais wa Marekani alimtetea mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kuhusu mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mnamo mwaka 2018. Katika kauli ya Trump, alisisitiza kuwa mtawala huyo wa kifalme hakujua chochote kuhusu mauaji hayo, huku akimkaribisha kwa heshima katika ikulu hiyo ya White House. Lakini jambo lingine ni kwamba Marekani na Saudi Arabia ziliidhinisha makubaliano ya nyuklia kwa matumizi ya kiraia na mauzo ya ndege za kivita aina F-35, huku Trump akijaribu kufunika suala la mauaji ya mwandishi wa gazeti la Washington Post. Trump alikasirika kwa mwandishi wa habari aliyemuuliza mwanamfalme kuhusu mauaji hayo, akisema swali hilo linamvunjia heshima mgeni wake katika ziara yake ya kwanza nchini Marekani tangu mauaji hayo, na kumuita Khashoggi mtu mwenye utata mkubwa.
Kauli ya Trump inapingana na tathmini ya kijasusi ya Marekani ya mwaka 2021 iliyohitimisha kuwa mwanamfalme Mohammed bin Salman aliagiza operesheni ya kumuua Khashoggi ambaye aliuawa ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Kadhalika, mwanamfalme Mohammed bin Salman aliwasili nchini humo Marekani na ahadi ya uwekezaji wa dola trilioni 1 nchini humo katika ziara yake ya kwanza tangu mauaji ya Khashoggi, na akidai kuwa yalikuwa yakimuumiza kichwa na akiona kwamba ni makosa makubwa. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, endelea kuwa nasi.